Aha. Wape wawili alafu tufunge huu kurasa. Alafu binti. Aha. Ah, wacha tumletee kwa heshima zake. Ulisikia bwana Manyara yeye ni alikuwa akisema usiseme mgeni wa heshima. Ukiniita mgeni wa jiji sijawahi kuwa jijini. Ukiniita mgeni wa heshima sijawahi kuwa na heshima. Niita mgeni rasmi au mgeni mwalikwa. Kati wagonjwa wanavyoongezeka hospitalini ndio madaktari kupata pesa nyingi. Nafikiri hoja ni ile ile, lakini ameitumia lugha tofauti, sivyo? Hiyo ni nafasi za ajira. Sasa nitafikaje huko jamani? Kutisha dada. Watu waliweza kupata nafasi nzuri ya kutangamana na familia zao. Makofi kwake. Napenda alivyotumia neno kutangamana. Integration. Watu familia walikuwa wanakuta asubuhi kiamka unaona watoto wako wote. Labda hapo awali ilikuwa kama kitabu cha bembea maisha. Uliona mhusika anaitwa nani ne? Alikuwa muone mtoto wake, alikuwa na watoto wawili. Mimi na nani? Demi. Ni mtoto yupi ambaye alikuwa